Hello. Hey, my fiance. My sweetheart, one Kakinari to Musara, and I can't walk racing, you might. Intake a ten cobang, Jerry, Natakani Kupang, if you leave you. Yanni, if you're at the water, Kiano, and I get a car, Sinona. Yan the Kupanga for a mean attacker. Yan woman total beautiful, yan beautiful. We are total beautiful, so I am beautiful. I care mean a cupenda sana. Nantataka ni tembe, yanu ki tembe mbele na tembe nyuma, si ndio? Imagine vile tuliongea ile jana. Nilikuwa nimekunoo juu, yani nilikuwa nimekunoki, yani nilikuwa nimekunoo. Mpaka nikarora nikuwakere simi leo. Hata ukuja nyumbani kuchanjie kuku, nikuchome manduma. Nikutuere mapera yote ndakutuera. Baka migo baka umosiko. Iye chakura yote ndakupea. Aki my love, love, aki nakupenda aki sana. Aki nakupenda sana. Aiga tuki. Kaki ningu anjete. Kura tika ungoja nionge na bato tu bali. Ungoja. Awanabu, namakon. Ata baka kabicha ikirega kabicha amefika kabicha ata anasema umuone ile rafiki yake ile yako ile rafiki yako anasema ile rafiki yake na iko hapo sawa ndio ipe ongea kwanza na yeye ndio alafu muongea na yeye ongea yabu wangu ongea yabu wangu hello. Mbiyande. Kukuna zista yangu hapo. Ama enu mwano inimo tagete. Iwe tu kwa numu kako yo. Kwa na mzeke tuki. Aye, your wife wants to know to go. I sumbua sana, your wife is sumbua mi siku, I go part of my fiance, part of my song. I'm going to go to the house. Wacha kunidhisabu wana nikiongea na mtoto. Wacha niongea. Kwerange na kwa. Aye, baba. Nikikwane yo maeno yako ni white. Ni kama mandegere. Unajua mandegere? Yani, nakupenda. Hata kucheka yako unaesa shiba buwana. Hata kucheka tu na shiba. Yani, kuona hivi mimi naingia vizuri. Naingia vizuri. Paka naona ninagireka. Yani, naanguka chini na faint. You pendo ya kati ya ndani kabisa. Yaani napenda paka naingilia kabisa. Ninaingia vizuri paka ndani ya roho. Wewe. Wewe. Tabatari songa mbali huko. Ninakupenda zaidi. Ninakupenda zaidi my baby. Igawa paka ninakupenda. Kuna watu wanaingia hapa wako na sura mbaya. Kuna watu hapa wanaingia wako na sura mbaya hapa. Ni kama nyang'au. Hata nakupenda, hata siyesikia mambo ya wachiga, siyesikia mambo ya watu. Kika zingo buduole. Karana maganda bane ndugu. Mbrango duwele. Maganda. Dekunga ino mwano. Mimi ni mtu nafanya kazi ya kaunti. Hata kuniletea hapa. Karana maganda. Mimi nafanya kazi ya kaba na angua ye. Karana maganda. Aba isi hapa, wachiga kwa hapa wananiletea maneno. Tanguna mkwani. Wachana mfitina. Tanguna mkwani. Onge yu ni bosi yangu. Onge na bosi yangu. Mbrango duwele. Aro. Mulembo. I wanna. Mimi naitwa Odi Wanyamzi. Mimi